pwani ya Kenya. Rais ambaye ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wa eneo hilo amezindua rasmi mradi wa kusambaza umeme eneo la Mkuiru, kaunti ya Lamu, ambao ujenzi wake umekamilika. Mradi huu ukitarajiwa kuwanufaisha mamia ya wakazi. Rais vilevile amezindua ujenzi wa kituo cha kuhifadhi samaki cha Shimoni na kuahidi ujenzi wa vituo vingine sawia na hivyo kufanikisha kilimo cha samaki na kuhakikisha wakazi wa Kwale wananufaika vilivyo na kilimo hicho. Mimi nimefika hapa makusudi kwa sababu maendeleo ya kila sehemu ya Kenya ni ya muhimu. Maendeleo ya hapa Mkuiru na Wasini ni ya muhimu kama vile maendeleo ya Nairobi, Mombasa na sehemu zingine za Kenya. Hapa hatujakuwa na stima kwa muda, lakini leo kupitia kwa mpango huu ambao tumefanya na marafiki, na nataka niwashukuru marafiki wa Kenya wale ambao wameshirikiana na sisi ili kutekeleza mradi huu kwa manufaa ya watu wa hapa Wasini na Kwale, kwamba leo hii mradi ambayo imetugharimu karibu shilingi milioni 350 itaweza kuwafikishia stima katika nyumba 600 hapa Mkuiru na Wasini. Kwa uongozi wako leo, hawa jamii ya visiwani umewapandisha daraja. Kwa mara ya kwanza kutoka dunia iumbwe, nao wanawasha stima katika nyumba zao. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kwa sababu ni mtoto wa hapa. Tumekuja mara nyingi hapa, lakini hii ndoto ya stima wananchi ilikuwa imekwama. Kwa uongozi wa Rais, stima tunayo hatuna? Rais, tunataka tukupongeze kwa sababu huu mradi ambaye umezindua hapa leo umepatikana kwa usaidizi wa wawekezaji wa nje, sio hapa Kenya. Na Rais, kuna wale ambaye wanakupigia makelele ya kwamba ati wewe unatembea sana, ati unaenda kila nchi, unaenda kufanya nini? Tungetaka kuambia hawa, matunda ya Rais kutembea kila pahali duniani imepatikana hapa katika hii kisiwa.